And we begin our coverage with some sad news. KTN Swahili anchor Ahmed Darwesh is dead. Darwesh died last night while being rushed to hospital after he was found motionless in his house in South B Estate. Darwesh has worked with KTN for close to 15 years and now as a news anchor and reporter. He was respected for his professional abilities and admired by those who met and knew him. Friends and colleagues describe him as a gentleman who will be greatly missed. Barabara kabisa mtazamaji, kuna mengi mazuri ambayo yatakujia tu baada ya mapumziko ambayo tutakuwa tumeachukua hivi sasa. Lakini kabla yote hayo, ni vyema basi tukijifunza mengi kutoka lugha teule ya Kiswahili ndipo sasa tupate kamusi leo. Barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na teule. Tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za mbio ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Naanza taarifa zetu ambapo seneta wa Bungoma Moses Wetangula mapema hii leo asubuhi alipelekwa katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu baada ya kukumbwa na matatizo ya kupumua baada ya